Na mtazamaji, baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa, hivi sasa ningependa tumtazame kwa ukaribu gavana mteule wa kaunti 001, gavana mteule Abdul Swamad Sharif Nasir. Je, wasifu wake huyu jamaa ni nani? Abdul Swamad Sharif Nasir aliibuka mshindi katika uchaguzi wa kaunti ya Mombasa kuhusiana na ugavana kwa kuzoa jumla ya kura 119,083 kura zilizopigwa na zilizokubalika katika kaunti hiyo ya Mombasa. Kwenye uchaguzi huo ni kura 220,148. Na Abdul Swamad Sharif Nasir ni mtoto wa mwanasiasa tajika marehemu Sharif Nasir, ambaye alikuwa Mvita ama alikuwa mbunge wa eneo bunge la Mvita. Na Abdul Swamad alimrithi Najib Balala katika eneo bunge la Mvita na kushikilia kiti hicho cha Mvita kwa awamu mbili kwa muda wa miaka 10. Kumbuka hapo awali mbunge wa eneo hilo alikuwa ni marehemu babake Sharif Nasir, na yeye akaja akachukua wadhifa huo wa ubunge wa Mvita kwa hatamu mbili mwaka 2013 na 2017, na vilevile aliwahi kuhudumu kama mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uwekezaji na matumizi ya pesa za umma. Na mwezi Mei mwaka 2022 aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Hassan Ali Joho alijitokeza wazi na kusema kwamba anamuunga mkono Abdul Swamad ama ASN kama anavyojulikana na wengi kuwania kiti hicho cha Mombasa, na alizindua manifesto yake yenye ajenda tano kuu akilenga kukomesha matumizi ya mihadarati katika eneo hilo, na vilevile aliahidi kuzindua vituo vya kurekebisha tabia waraibu wa mihadarati katika kaunti hiyo ya Pwani. Na Agosti tarehe 30 alichaguliwa kuwa gavana mteule wa Mombasa. Kama alivyotangulia kusema hapo awali, alipata kura 119,083. Mpinzani wake wa karibu wa UDA Hassan Omar Hassan Sarai alipata kura 98,105. Ni hayo tu.